Kwa hiyo Mungu ndiye baada ya kuona maadui wana nguvu kwao. Kuna changamoto inayopita. Kuna namna ya kushika Mungu aliyokuumba. Kuna namna vile Mungu anataka uishi. Kuna namna vile Mungu anataka kuabudu. Akiona Yesu na Mungu anakupenda na anaagana na wewe, atagusu. Sema tena amen. Sema tena amen. Utakuwa kanisani, ukifika nyumbani amani hakuna kabisa. Unaomba ni kama unachochea moto. Hoja wewe na mzungu ni maombi kuombea ndoa yako, ukifika nyumbani kula mkono. Kofi kama chini. Hapo gani sasa? Ulipoenda kuona ulipoenda kuchukua petroli, umemwaga petroli na moto. Sasa Mungu nimetoka kukuona. Shida za kuona haujaelewa wewe. Ukielewa wewe, usijepika hizo matatizo. Elewa najua kufunga Mungu. Na wewe kwa nini Mungu? Kwa kuna vitu vinapita. Ni kwa sababu tukirudi kwa Mungu, tukauliza Mungu. Sikiliza, kuna maombi ya kukemea, kuna maombi ya kuvunja, kuna maombi ya kumuuliza Mungu kwa nini niko hapa. Mungu atakwambia. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema Mungu nisaidie. Kwa nini niko? Mimi sikumbukangi kumwombea mtu. Jamani kijijini, huyu ana mgonjwa, umetoka. Sio tuanze kusema pepo, kama ni Mungu ameruhusu, tujue namna ya kuomba toba ili Mungu amene. Bwana, wachungaji mtu akija tu, mimi naomba. Ninangoja. Hela ni nzuri, mwambie mzee ni nzuri. Mwingine anaweka fungu la 10 kanisani. Kumbe usiku anaenda kujiuza mafiati. Usiku la 10. Mimi tuko tu kanisani, tunafanya biashara gani? Tunaposema Mungu bariki kazi, tunabariki kazi kumbe ni mwili wako. Baba, funga milango ya wateja, watoke mashariki, magharibi, kaskazini. Kumbe tunabariki marai wenyewe. Punga kunako. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema kwa sauti Mungu nisaidie. Ninaweza kutoka kwenye kila kitu kibaya kinachokuumiza. Na ninaweza sana kupokea muujiza. Umetushuhudia mama, mchungaji sikusema pokea uponyaji, naona imani yako ovyo. Kati yake na imani yake, anatamani achukue neno la uponyaji au makina. Sema tena amina. Sema tena amina. Ndio lazima nitako kutoka kwa sababu. Kwa hiyo siku tunayemwambia tumepokea uponyaji. Neno la Mungu ndio linaleta mabadiliko kwa mtu. Sema tena amina. Kila Mungu anasema kwako ndicho kilicholewa kila kitu cha maisha. Sasa haiwezi unawapendeza watu wapende. Mungu akisema ingia. Nikupe kitu cha pili. Sema tena amina. Tunaendelea. Mungu akikuja wewe ndani. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa kwanza nitakusomea. Anasema yatakia alizaliwa na mwanamke Kawa. Yata wakamwita ndugu zake, wakamwambia utanisi pamoja na sisi. Sikiliza.
Sasa amina hapo. Na hii akili yako ifunguke. Aelewa Mungu utamfukuza. Wakati anafukuzwa, yeye atasema mimi sina zaidi. Kwanza leo sina ndugu. Sitaki mtu kunisalimia. Umetoka Mungu alipeleka kwenye chale aliyotaka wewe. Aondoa akili ya kuwaza ulisi kutoka kwa mama. Kumbe ulisi wake ni mkubwa zaidi ya mali ulizonazo wewe. Sema tena amina. Akichukua ulisi lazima ingie kwenye msingi ambao Mungu aliweka kabla hajatoka kwenye tumbo la mama. Kabla Mungu hajatoka Mungu aliweka msingi. Anafanya akaingia kwenye nguvu zake. Wakamkabidhi. Anamweleza mtoto, basi hakuna cha basi ulisi ubao. Nani nipa akili ya kufika kwa mtoto kwanza kwa Jose wale mashujaa? Nani nipa akili? Nani nipa akili ya kwanza kufundisha vitu wale mashujaa? Nini? Baada ya kutoka Mungu akaanza kupewa ufunuo. Kwanza baadaye anaandaa jeshi hajua kutumia. Na yuko chini. Nini? Ameingia kwenye kusudi la Mungu. Mungu wakusaidia. Sema na Mungu wakusaidia. Ameongea lugha ya fumbo. Anasema akitana na maneno mengi ya kumvunja kilichomfanya asivunjike moyo ni yeye kuona na kutafuta. Hata kama watu wanasema mimi naangalia mbele. Mungu sema Mungu sema. Watu ngeni nyingine. Kama nyingine nataka vizuri sana. Ya watu na kwa mwanao. Sema tena nini? Mwana wa Mungu anaohana wakupokea urisi kutoka kwa lakini sawa sawa na nafasi aliyokaa. Sema tena nini? Mungu hatoaje chochote kwa yeyote. Mungu hafanya chochote kwa yeyote. Anafanya chochote kwa watoto wake. Shika kwa mwezi. Mwambie wewe ni mtoto wa Samia, wewe ni mtu wa Samia. Amesema sema kwa sauti ndani. Unakuta mtu na akili yake amesimama, wengine ni wachungaji. Amesimama watoto zenu wanasoma Ulaya. Si rahisi. Akasomesha watoto wake. Yule ni mama ana watoto. Kwa watoto wake hawajibiki kama watoto. Hawajibiki kama mzazi. Sema tena amina. Ni wajibu wake kupeleka watoto kusoma. Wewe mwananchi yule mtoto. Anaenda kusomesha rais mtoto wako. Au chukua watoto wote wa Tanzania Ulaya. Watoto wa viongozi wanasoma nje. Watoto wetu Kayuni nafasi nyopo. Hapo yule mtoto ana nafasi hizi. Yule ni mwananchi. Sikiwa hapa anapita na magari yake. Si mwananchi. Sema tena mimi. Lakini kwa nafasi ya wao. Yeye nafasi ya wao mtoe. Ana haki ya kupata chochote kutoka kwa mama yake. Sio kama chochote kwa nafasi ndogo. Wewe unauza nyanya. Huyu anafanya biashara fulani. Jamani, tunasomesha sawa watoto. Nafasi yako ndio itaamua watoto wako ishi. Sema tena amina. Sema tena amina.